So you must be God conscious. Can you tell your neighbor, God consciousness is what prevents me from committing fornication and adultery, not man consciousness. Talk about, as you have said, the making of a great family. When we talk about the making of a great family, you cannot make a family that is great if you yourself you are not great. And greatness is not in the physical. We have realized from the service that greatness is from our spirit man. The man who is supposed to have a very strong foundation is your spirit man. No matter how much you teach about sex, and the people understand it, all the styles, zote. If the spirit man is not strong with the word, it's all in vain. Niwafunzi hata types of sex, types of styles. If the spirit man, mtu wako wandani ya yuko sawa, hiyo marriage haitaenda mbali. So what makes a great man is the condition of your heart. The condition of your heart is the condition of your marriage. The state of your heart is the state of your marriage. So, kama moyo wako hauko sawa sawa na Mungu, marriage yako haitawahi kuwa sawa sawa. And that's why I say marriage is 80% spiritual and 20% natural. There is a saying that has been said, at wacha to spiritualize marriage. If you don't spiritualize your marriage, you can never have a godly marriage. A slogan that has been said, na inakaa kama ni fashion, it is not fashionable. Life is spiritual. Life is what? Spiritual. So no matter how much you address the flesh, if the spirit man is not okay, it's all nothing. The Bible says in the book of Genesis 1 verse 28, that's where God began to speak to man. And he said, and God blessed them. And he said, be fruitful and multiply. Replenish and fill the earth. So the first time when God spoke to man, he talked to them about sex. Have you ever thought of that? Genesis 1 verse 28 was the first time God ever spoke to man. And the first place he did, he first of all blessed them. So number one, your vagina and your penis is blessed. It is not cursed. And anything that comes out of there is also blessed. If you don't understand it from a spiritual point of view, you are likely to miss it out. Yeah. And God blessed them, the man and the woman, and he said to them, be fruitful and multiply. I want to ask you, how do you make babies? Is it by prayer? Eh? You have to go to bed with your husband and your wife and have the act of sex for you to have children. Is that not true? All of us, we are a product of Toa Toa. Have you ever thought of that? We are a product of sex. You and me, we are a product of sex. Hiyo siku kama mama yako alikataa na mzee your father aingie haungedhihirika. Saa hii ungekuwa umeketi hapo. Kwa hivyo kuna mtu tu hata kama hakuwa anajisikia hiyo siku, hata kama alikuwa amechoka, hata kama walikuwa wamekosana, wakati aliambiwa tupendane, akafanya nini? Akajiachilia. Kumbe hiyo kujiachilia ndio ilikuleta wewe na ikaleta mimi. So sex is not dirty in marriage. Sex is not agire in marriage. Sex is not a taboo. Apana. Sex is good. And it is the best gift ambayo Mungu alipatia mume na mke. Why wanacheza katika ndoa? All the other games man has, they are all man made. The only game God gave a husband and a wife to do it in the context of marriage, it is sex. And so sex in marriage is very good. Any sex done outside marriage, you have moved out of the principle of God. Na sasa you are in another domain of another person, who is the devil. And so that's why we say that
Sex is not meant for children. These are people who are below 12 years. Sex is not meant for teenagers. These are people from 13 years to 19 years. Sex is not meant for adults who are 20 years and above and working class and those who are in college and university. Sex is not meant for you. Sex is meant for married. If you are not in that class, my dear, God has given you grace to control your sexual urge. And how does God control your sexual urge? Number one, kama uko single mother, uko single father, you are a young girl, one of the things to control your sexual urges, remember, hiyo hamu ya kusikia unataka sex ni Mungu aliweka ukiwa katika tumbo la mama yako. Na kwa hivyo, Bible imesema vizuri sana katika the book of Songs of Solomon, 8 verse 4, it says, do not arouse love before its time. Haustahili kukoroga hisia za sex kabla wakati wake. Wakati wake ni lini? Wakati utaoleka. I charge you, O daughters of Jerusalem, that ye stir not up, nor awaken my love until it pleases. So Solomon 2 verse 7. I charge you, daughters of Jerusalem, by the gazelles or by the dust of the field, do not stir up or awaken love until it pleases. If you are a single mother, you are a youth, a teenager, one of the things you have to do, please don't watch, don't listen to anything or read an article that is sexual, because it will arouse you. And when you are aroused, you'll be tempted to look for someone who can relieve that urge. And if you don't have a husband and a wife, then according to God, you are either fornicating, and if you are married and you go out of your marriage bed, you are committing adultery. And so what do you do when you are a single mother or when you are a widow? Number one, you must make a covenant with your eyes. In the book of Job, Job 31 verse 1 talks about that. I have made a covenant with my eyes. Why then should I look upon a young woman and lust after her? So you must make, number one, make a covenant with your eyes that you will never watch a video, you will never listen to any music, you will never read an article. I made a solemn pact with myself never to address a girl or never to address a boy with my eyes. It is you making a covenant with yourself. Until when God will give me a husband, wakati Mungu atanipatia bwana na wakati Mungu atampatia mke, ndio nitafanya hii maneno. Lazima kukuwe na uamuzi ndani yako. Kama hakuna uamuzi ndani yako, utakuta ya kwamba majaribio yako yote ni sexual. Kwa sababu hauja make covenant. The minute you make a covenant with your mind, your spirit and your body, that covenant is abiding. And you keep on confessing it. It abides. And so when you are a single mother, when you are a teenager, a child, when you are not married, things about sex, just pass them. The time will come when you have to know everything. Information hakuna mahali inaenda. Right now information is being stored. So you can even retrieve an information that was done many years ago. And so this is very important, because if you don't obey Bible principles, you start struggling with the spirit of lust. Na uanze kudinyana, uanze kufanya na kufanyana in the wrong time. So the principles must be obeyed. So number one, don't arouse love. How do you arouse love? By watching. And that's why you are not supposed to watch pornographic materials. Ati kwa phone yako ume download to videos. Wakati munataka ku have sex na mke wako, ati kwanza muna watch. Wacha niwaambie, you are now introducing a third party. And when you introduce a third party, according to Jesus, you are committing adultery. The word of God says in the book of Matthew 5 verse 23, Jesus said that if you look at a woman lustfully or you look at a man lustfully, you have already committed adultery in your heart. Auja ingiana, auja ingiza penis, auja ingiza vagina. But as long as umeangalia mtu wa wenyewe, mwanamke wa wenyewe au mwanamume, umemtamani kulingana na Yesu, umecommit adultery. Na tunafuata Yesu, atufuati mtu mwingine. But I say unto you, this is Jesus saying, that whoever looks at a woman or a man to lust for her or him has already committed adultery in her or in his heart. So the more you have information, the more you stay in God's principle. So pornography is not something that is supposed to be mentioned in our midst. Why? There is no pornographic material between a husband and a wife. Because nobody should see you having sex with your husband and your wife apart from God and his angels. Wao ndio wanachukua notes. Wanaona kama mnafanyana vizuri. Na wanapeana report kwa mkubwa.
Yes. Are you aware? Hakuna sex ushawaifanya na Mungu hakukuona. God was present there. Niwe ukumuona. Ulikuwa unataka kuona mtu. God is omnipresent. So he's everywhere. Hakuna mahali unaweza enda hii dunia. Hata ujificha wapi. Mahali Mungu hayupo. Na Daudi akasema hivyo in the book of Psalms 139. There is nowhere unaweza fanya kitu na Mungu asione. Most of the times we are tempted to look this way. Naangalia naona hakuna mtu. Hey, hakuna mtu. Hey, hakuna mtu. Na hakuna mtu. Unaanza kudinyana. Ukijua kuna jicho ingine juu, utastop. You must be God conscious. That's why the word of God says in the book of Hebrews. Hebrews 13 verse 4. Marriage is honorable among all, and the bed undefiled, but fornicators are people who are not in married. You are not married. Anybody who is not married and you have sex, the Bible calls you fornicator. And adulterers, ni mtu ambaye ako na mume na mke, lakini unaendanga inje kulala na wanaume na wanawake. Bible inasema, God, not your bishop, not your pastor, not your apostle, not the teacher of the word, not the prophet, God will judge such people. I want to ask you, how can God judge something he never witnessed? Mungu anaweza judge kitu aje kama yeye hakuona? Kwa hivyo hii scripture inataka kutuambia, popote ambapo tuko, haustahili kuogopa mtu, unastahili kuwa na the fear of the Lord. Hutaki kufanya hili jambo kwa sababu unakosea Mungu. Junior alikupatia vagina na kakupatia penis, na kuna vile amekuambia unastahili kuitumia. One of the things you must understand, sio wewe ulijipea your private parts, ni Mungu alikupea. Na huyo Mungu alikupea amekupatia masharti ya vile unastahili kutumia your private parts, and he says, if you defer your marriage bed, ulete pornography, ulete the third party, the Bible says, you are committing adultery as a husband and a wife na mumekubaliana, the Bible says, God will judge you. So how can God judge something he never witnessed? So the consciousness of God in the life of a husband and a wife is what prevents them from sexual immorality, not because of people. When you have the fear of God, even when you are in a position, in a situation, you can compromise. Uwezi. Unajua Mungu yupo. If you don't have that consciousness, you will sin against God. That's why there is a lot of sexual immorality. Watu wanadinyana na kufanyana huku. Huyu uko na huyu, siku ingine uko na huyu. Yani, hiyo penis ikiambiwa ihesabu ni watu wangapi imeingia. Wamefika 200. Hiyo vagina ikiambiwa ongea. Umesikia penis ngapi zikiingia. Naesa ongea. Ikipatiwa mudomo. Lakini ukikuja hapa church, prison guns. Mungu akiwa mbinguni anasema wewe. So you must be God conscious. Can you tell your neighbor, God consciousness is what prevents me from committing fornication and adultery, not man consciousness. Kwa sababu ni Mungu alikupatia vagina na penis. Nikikupatia kazi na nikupatie masharti ya kazi yangu, hustahili kukuja mahali ulikuwa unafanya kazi na hiyo masharti. Unastahili kufuata hii yangu, si ndio? Is that true? Juu ukianza kuleta vitu zingine ambazo hatufanyangi hapa kazini, utakuta ya kwamba hata wafanyikazi hamtaweza kufanya kazi vizuri. Watashindwa, mbona wewe ushikanishi? Sasa hivyo ndivyo tunastahili kuwa. Sisi ambao tuko katika wokovu na tuko kanisa ya Mungu na tuna mahali tunafundishwa the right word, hatustahili kucompromise. Unastahili kukaa kulingana vile yule Mungu ambaye amekwambia vile unastahili kutumia vifaa zako za sex. Lakini sio uongozi na macho, sio uongozi na masikio, eh? Atukisikia umesimamisha unataka kudinya. Na sasa utadinya watu wangapi? Wewe uone utajiletea shida. Utajiletea problem. Because a normal man can erect 5 to almost 11 of, even some go almost 20 times in a day, 24 hours, knowing on. Hata ukiwa umerara, ukiwa mwanaume, uwe unasimamisha, unasema, I'm here to manifest the glory of God, na umerara, I'm here to manifest the glory of God. Even if Mungu amekuumba,
Na ndiposa wakati wowote mtoto akizaliwa wa kijana, mtoto yeyote akizaliwa tu hivyo toke kwa tumbo ya kijana anatokanga kapenisi kakiwa kamesimama. Saying I'm here, I've come to bring life here. Kana kuanga kamesimama straight. Hakuna kana kuanga hivi, hakuna. Hivi yani kana mpaka kanapiga honi, nimekam to manifest the glory of God. So does it mean that anytime you erect, lazima ufanyane? Hapana, it is about, it's normal. And that's what we need to tell our children. Hata if you have a son, you're supposed to tell him erection, kupata erection is normal. It is not something abnormal. So wengine unakuta, akiamuka kamesimama. Lunchtime kakasimama. Ningi after lunch kamesimama. Unaona huyo mtoto wako distant. Aje wa iambiwa kama hii kitu ni normal. Ushaambia mtoto wako. Iyo mambo yote ya kuamusha penis ni normal. Because usipomwambia unataka ambiwe na nani? Nate mimi ni single mother. Ukiwa single mother, unakaa kidete. Kiti ya baba na kiti ya mama. Na unamwambia kuna mambo my son ingetaka kukufunza. Yes, usiwai jidharau ati kwa sababu wewe ni mjane, wewe ni single mother na una mume wa kufunza watoto. Hapana. Unapofanya hivyo, basi unatoka nje ya neno la Mungu. In the book of Proverbs, and you get it on in Good News Bible, Proverbs 31 from verse 1. I want to show you something that is so powerful. Thank you. Can we read these words? These are the solemn words that King Lemuel's mother, not father, said to him. Na kwa hivyo ukiwa single mother, ukiwa window, this is what you are supposed to behave. Can you continue? Verse 2. You are my own dear son. Now, for example, you could be having a daughter. The answer to my prayers. What shall I tell you? Verse 3. Don't spend all your energy on sex. Have you ever seen this version? This is the word of God. Don't spend all your energy, my son and my daughter, on sex. All your money on women and men. They have destroyed kings. They have destroyed queens. Nani huyu anafunza mtoto? Huyu ni mama anaambia mtoto wake. Don't spend all your energy on sex and all your money on women. Have you ever told your son this? Continue verse 4. Listen, Lemuel. Kings should not drink wine or have a craving for alcohol. Ushaiambia mtoto hivi? Na iko kwa Bible. Ati mtoto wangu wa msichana, mtoto wangu wa kijana, haustahili kuwa na kiu ya pombe. Na vile watoto wetu wanakunywa pombe. Are you aware one of the major causes of cancer is alcohol? Go and Google. Does alcohol cause cancer? Utaona. And right now, we are losing 4 people after every 1 hour on cancer. Every 1 hour ikiisha hivi, watu wanne wamejikwendea. Have you ever told your son and your daughter that they should not drink wine? They should not have a craving for alcohol. Au hata wewe unanunuanga unaiweka kwa fridge. Sasa utamkosoa aje? Na wewe ndio kanywaji unanunuanga unaweka kwa fridge. Wanajua mamu wanakunywa. Ile chama ukienda unarudi ukiwa karobo, umekunywa karobo iko juu. Sasa hiyo mtoto mkamtamkosoa aje? Na Bible ndiye inakwambia. Verse 5. When they drink, they forget the word of God, the law, and they ignore the rights of the people in need. That's what alcohol does. That's what sex does. Verse 6. Alcohol, can we all read? Repeat again. Alcohol is for the people who are dying. Na wewe unakunywanga. Utaambia mtoto aje. Can you see where we are failing? Because we said, children learn by what they see, not what you tell them. Manike see, manike do. Can you tell somebody that? Manike see, manike do. That is your child. That is your daughter. Chochote mtoto wako atawaiona ukifanya, haitakuwa direct ndani ya mawazo yake. Chochote anaona, hicho tu, ndicho atafanya akiwa mzima. Na kwa hivyo, kama unakunywanga kidogo, ati ya kutengeneza tumbo, sasa yatakunywa on a higher level. Sasa si ndio tunaharibu watoto wetu? Juu tunahubiri hivi, tunawaambia hivi, lakini tunafanya opposite. Huwezi ambia mtoto wako aache ku have sex na anajua kabisa umewekwa na kimzee.
na si baba yake huwa anakudinya. Alafu mwambia si sasa atakwambia mam si hata wewe unafanyangwa. Hata kama hata kujibu vile anakureactia. Unaona anataka kusema kitu lakini inamfungia. So you must be above blame. Ukiwa mzazi kwa itasimama. Juu familia yako sio wewe tu na mke, hata watoto wako ndani ya hiyo relationship. And so one of the things you have to be very careful is about your vagina and penis. Imesumbua watu sana. Aka kakitu kamefichwa na huku chini, kamesumbua watu. Watu wasumbuliwi na kitu ingine, si miguu, si kichwa, si masikio, lakini aka kakitu kako hapa, kamesumbua watu sana. Kwa sababu, mtu wandani hana neno. And so, shida za ndoa ni kwamba haujadhibitika katika kiroho. Na kwa hivyo, the same sukasuko ukonayo katika kiroho, ndiyo tu utaleta katika ndoa. Ebu angalia hasira ile unakuanga nayo. Iyo hasira inatoka kwa nini? Are you aware you are not supposed to be angry because of what your partner has done or what they have failed to do? You are supposed to be angry with yourself because you have the addiction of anger, addiction of bitterness, addiction of vulgar language, dirty language, abusive language. You are addicted to unforgiveness. Wewe unastahili kukasirika because of your own personal addictions. Lakini unaonanga mke wako na mume wako ndiye amekufuruga. Kwa sababu wewe ujioni. Unapojiona ni rahisi sana kujisaidia ili uweze kusaidia watoto wako na uweze kusaidia mwenzako. And so we are the people that have failed because we have broken the principles of God. Unaweza aje ukiwa umeoleka uende ukafanya na nje? Hata where do you get even the strength? Unatoa wapi? Na unajua vile neno inasema. How can you even erect for another woman? Ati dakika mbili, dakika mbili. What are you saying dakika mbili? Na unajikuja kunja, umejipanguza, unakaa ati innocent than na Mungu. Na shetani anajua huyu. Ameona, oh, huyu kama nimemuletea mara ya kwanza na amekula. Nitamuletea wanawake wengi sana. We uoni ulikula mwanamke mwingi moja, sasa wamepangwa laini na shetani. You are a very good customer. Akikuletea mmoja, wewe unaweza dinya watu 20.